Bwana Yesu asifiwe. Watia Bungoma Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kusema ya kwamba na unaona ya kwamba vile tulisema ndio vile tumefanya. Si mnaona hii maneno? Nilisema ya kwamba nikiwa pale mbele nitaangalia nyuma niangalie bandei. Si mnaona na kumjia kwapa? Si nilisema nitamleta na sasa mmepata. Alafu nikaona sasa unajua huyu mjamaa naye alikaa sana huko bunge akakuja hapa akajitetea akawai. Sasa nikasema wacha niangalie baba wa Roma. Si baba wa Roma sasa pia naye tumemleta huko. Si mambo yuko sawa sawa? Ama nyimu kuna maneno gani watu wa Bungoma? Hivyo mimi nataka kusema ya kwamba tushikane pamoja, tusonge mbele. Uwe ni mtu wa Kenya kwanza, uwe ni mtu wa Azimio.